Angalia mimi najua hiyo michezo anampiga jide bwangu anampiga paka black. Unajua simu yako ndo imenishtua. Unajua kabisa. Sipendi lawama. Najua nanga. Sipendi lawama. Mimi naenda kumvunja mtu miguu. Najua. Naenda kumtoa mtu macho. Najua nanga. Moja kwa moja nisikize. Nanga ndo nimeshafika. Wewe tulia hapa. Yeye mtoto mdogo anadharau. Shemeji kweli shemeji wa kulia mtoto mdogo anadharau hapo unakaa unaangalia wala chindo kuja mbele. Twende nanga. Wewe subiri unaona matokeo unapiga mtu mkanda. Unajua. Huyu hapa nanga tumwite. Huyu hapa anapigwa mtu kwao. Anapigwa mtu ngumi nyingi. Nanga. Piga mtu ngumi kila rangi. Mtu yote. Mtu yote mwite. Huyu anasoma kesi. Mwite. Jamani, mbona kwa watu wako? Daza umempiga demo wangu usisikia hata mimi dhaifu. Nimekuja na nanga huyu. Ingia na mtu taratibu. Umesikia bro? Unaona huyu nanga. Ah, kuna vitu hapa mchana. Huyu unakampiga demo wangu sana? Nani? Sio jamaa. Acha ujinga usisingizie watu. Watu ni wao, salamu kuna vitu vyao. Tuangalie ugomvi wao tuleta sisi hapa. Wacha kuna vitu vingi. Huyu kampiga demu wangu. Piga demu wangu. Eh, Shafi. Ukichanganyikiwa na ugomvi, usipende kusingizia kila mtu unamwona mbele. Tufuate ugomvi wao tuleta. Nanga, huyu ndo kampiga demu wangu sana. Kama mmekuja kwa mabano fresh. Nini? Eh. Tumekuja kifujo. Nanga maliza. Shafi. Nanga mzuri. Shafi. Wow!